kama getoni hapa ndipo. Wewe mahindi? Yo. Bei gani mahindi? Ametano kwa 700. Ni ya moto. Ni ya moto ndugu yangu, kama chai yani ukilo kidiasi kinakutoka. Ah. Naongea na mimi kama. Si unajua tena biashara ndugu yangu, kama naye kuna bwana mpya tunachangamka tena. Kuna kulita na mkana na mkana. Au basi. Allah. Allah. Allah.